إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه ولقد فاز ونجى المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم فقد الأمن آفات لجميع الدولة. ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya maudhu kukosekana kwa amani ni maafa ya taifa zima. Kukosekana kwa amani maafa yake hayatamdhuru aliyeipoteza amani yakatosha, bali maafa yake yatamuenea hata yule ambaye hajahusika katika kuipoteza ile amani. Faqdul amni, kupotea kwa amani, afatu li jamii dawla, ni maafa ambayo yataenea taifa zima. Na hili ni kutokana na kauli yake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Siku miongoni mwa masiku baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, haitokudhuruni wale waliyepotea pindi ninyi mkiongoka. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akawasikia watu wakikataa kuamrisha mema na kukataza maovu, wakasema maadamu sisi tumeongoka hakuna haja ya kuwahangaikia waliyepotea. Abu Bakari akawaambia, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna an-nasa idha ra'aw dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin min, hakika ya watu pindipo wakimuona mtu anafanya dhulma, anafanya udhalim, alafu wasimzuie wakamwacha akafanya ile dhulma, tunachokiogopea sisi Allah kutuenezea adhabu itokaye kwake. Ndugu zangu katika imani, falaqad amarana Allahu azza wa jalla bil ijtima', Allah ametuamrisha tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Wanahana anil furqata wan nizaa, na Allah ametukataza kugawika makundi na mizozo pia. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atii'u Allah war rasul wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihakum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atii'u Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake, lakini wala tanaza'u, wala msije
mkagombana, mkazozana, fatafshalu, mtashindwa, watadhhaba rihakum, na utukufu wenu utaondoka. Wasbiru, subirini, kuweni ni watu wa subira. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ndugu zangu katika imani, mzozo uliye mkubwa hivi sasa ni mzozo wa kupatikana viongozi ambayo wataweza kuongoza taifa letu. Na waona leo hii kwenye manabir hutubu nyingi zinazungumzia masala ya amani, badala ya kuzungumzia je, yafaa watu kuingia kwenye demokrasia, wakaingia kwenye kura au vipi. Wanazungumzia masala ya amani kulingana na uchaguzi wa mwaka huu umekuwa ni wa aina yake, ambayo sasa wakati mwingine unatishia mpaka uvunjifu wa amani. Kulingana na mazingira yale, tunasema hivi: inna iqamata sultan, hakika kumpata kiongozi, kusimamisha kiongozi wa waliyul amri, na mwenye kutuendeshea mambo yetu, minal wajibati diniya wa dunyawiya, ni miongoni mwa mambo ya wajib katika dini na katika dunia yetu. Ili mambo yaende, lazima pawepo na kiongozi. La budda minal amir, hapana budi kuwepo kwa kiongozi. Wa mimma la tatimu masalihu nas, na miongoni mwa mambo ambayo haiwezi kutimia mazuri ya watu, ad-diniya wa dunyawiya, ya dini yao na dunia yao, illa bihi, isipokuwa mpaka awepo kiongozi. Na ndiyo haya yaliyefanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kufariki, zimepita siku 3 hajazikwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kwanza apatikane kiongozi. Mansa ya nas baada rasulillah, nani atakaye waongoza watu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mazishi yataongozwa, nani atasimamia? Haiwezekani jamii yoyote ikaenda bila kiongozi. Haya ndo yaliyefanya pia miongoni mwa mambo yalochelewesha mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo sasa tunasema, qala Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala an, Umar ibn Khattab radhi za Allah ziwe juu yake amesema, innahu la islama illa bijamaa, hakuna uislamu ila mpaka watu wawe katika jamaa, watu wakusanyane, watu wawe kitu kimoja. Wala jamaa illa biimara, na hakuna jamaa isipokuwa pawepo na kiongozi. Wala imara illa bitaa, na wala hakuna kiongozi isipokuwa pawepo na taa ya kumtii huyo kiongozi. Sasa kwa hali hiyo basi, kiongozi hapana budi awepo. Na wale wanaotaka asiwepo kiongozi, tutaendaje pasina kupatikana kiongozi? Kwa ndugu zangu katika imani, qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala an, Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake akasema, la budda linasi min amirin, hapana budi watu wawe na kiongozi, barun au fajirun. Yani kiongozi lazima awepo, awe ni mtu mwema au awe ni mtu muovu. Akina Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi waliongoza daula, lakini walikuwa ni watu waovu. Lazima awepo kiongozi, awe ni mwema au awe ni muovu. Ya'malu fihi almu'min, mu'min yatafanya kazi kwa kumfuata kiongozi, kwa kuamriwa na kiongozi, maadamu hajaamriwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastari'u fihi alkafir, na kafiri atafurahi kuona kwamba kiongozi anaendana na yeye. Wayablughu Allah fiha min alajal, na Allah subhanahu wa ta'ala itafika mahala atamfikishia kwenye kikomo, ndiyo mwisho wa uongozi wake. Wayuqalu, na ndio ikasemekana sasa, wema walotangulia waliwahi kusema, 60 sana min imamin fajirin au jairin asla'un min laylatin wahidan bila sultan. Hakika kuishi miaka 60 tukiwa tunaongozwa na kiongozi ambaye ni dhalim, kiongozi ambaye ni muovu, bado ile miaka ina afadhali kuliko kuishi mwaka mmoja au usiku mmoja
pasina kuwepo na kiongozi. Akikosekana kiongozi, maana kila mmoja atafanya anavyotaka yeye, wala hakuna wa kumzuia, wala hakuna wa kumkataza. Maovu yake yatakuwa ni mabaya zaidi. Afadhali ya kupatikana kiongozi hata kama hasimamishi uadilifu. وقال الحسن البصري رحمه الله تعالى, Hasan al-Basri rahma na amani za Allah ziwe juu yake, min at-tabi'in, akasema wallahi la yastaqimu dina illa bihim, haiwezi kasimama dini ila pawepo na viongozi. Wa injaru wa dhalamu, hata kama watakuwa ni watu wakorofi, hata kama watakuwa ni watu wa dhulma, wallahi lima yasluhu Allahu bihim aktharu mimma yufsidun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kuwatengenezea watu mambo yao, hata kama wana kiongozi muovu, ni bora zaidi, kuna afadhali kuliko watakapofanya ufisadi siku wakikosa kiongozi, kuliko ufisadi utakayetokea siku watakapokuwa wamekosa kiongozi. Maneno aliyopokea Salama ibn Yazid al-Ju'fi rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu min as-sahaba, amesema annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, alimuuliza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya nabii Allah, araaita in qamat alaina umara'un yas'aluna huquqahum, waonaje kama tutaongozwa na viongozi wanatutaka tusimamishe haki zao, wayamnauna haqqana, lakini wao wanazuia haki yetu, hawataki kutupa haki yetu. Fama ta'murana, unatuamrisha nini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam? Bwana mtume fa'arada an, bwana mtume kageukia upande ule wala hakumjibu chochote. Akamuuliza mara ya pili, waonaje kama tutatawaliwa na viongozi wanataka tuwape haki zao, lakini wao hawatutendei haki, wanazuia haki zetu? Fa'arada an, bwana mtume kageukia upande mwingine hakumjibu, mpaka akarudia swali hilo mara tatu. Fajadhabahu al-Ash'ath ibn Qais, aliporudia mara tatu, Ash'ath ibn Qais alikuwepo pale, akamvuta Salama ibn Yazid, akamvuta akamsogeza, akamwambia, huoni mtume amegeuka upande ule? Swali hili halifai kuulizwa. Huoni mtume hajataka kukujibu wewe? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isma'u wa ati'u, hata kama atakuwa anataka haki zake alafu yeye hakupeni haki zenu ipasavyo, msikilizeni na mtiini. Fa inna ma alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao viongozi wanayo ya kwao walobebeshwa na Allah wataulizwa, na ninyi mnayo ya kwenu mlobebeshwa na Allah mtaulizwa. Mfano mdogo, una watoto nyumbani kwako, lakini wale watoto baadhi yao wakawa ni wakatili, hawakusikii wewe kama mzazi, hawakusikilizi. Bado wewe una haki ya kuwatekelezea yale wanaoyahitajia kutoka kwako. Huwezi ukasema kwa sababu hamnisikilizi na mimi madaftari siwanunulii, chakula siwalishi. Utakuwa umekimbia wajibu wako. Na wao pia vile vile, kama wewe una mzazi lakini mzazi hajakutekelezea yale ya kwako, anataka unataka akutekelezea ya kwako lakini hajayatekeleza, wewe huna nafasi ya kusema simtendei wema mzazi kwa sababu hajanitekelezea lile ambalo mimi nimelitaka. Hauna nafasi hiyo. Wewe unatakana utekeleze la kwako ulobebeshwa na Allah, alafu yeye ataulizwa vile ambavyo amepoteza haki yake kwako. Hilo ni swali lake, sio la kwako tena. Lakini ukikata wewe mahusiano wema, na wewe unaingia kwenye swali la kuulizwa, yeye ataulizwa na wewe utaulizwa. Kwa hiyo akasema, ninyi tekelezeni haki zao, alafu kila mmoja analo lwakake aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu akasema, iyyakum wa la'anil alwulat, ole wenu na kuwalaani viongozi na kuwatukana viongozi. Kama mnavyoona hivi sasa wanachafuliwa mitandaoni, wanatukanwa matusi ya waziwazi. Fa inna la'anihim alhaliqa,
hakika kuwalaani hao viongozi, kuwatukana hao viongozi kwenu pia vile vile ni adhabu. Wa ghadhabuhumul haqira al-aqira, na pia vile vile kuwakasirikia viongozi ni kuangamia. Qila ya Abu Darda, akaambiwa ewe Abu Darda, fa kaifa nasna'u idha ra'ayna minhum ma la nuhib, tufanyeje kama tutaona kwa viongozi yale ambayo hatuyapendi? Qala isbiru fa inna Allaha idha ra'a dhalika, Abu Darda akasema subirini, Allah akiona ninyi mnapata tabu kwa kiongozi wenu, minhum habasahum ankum bilmaut, ipo siku Allah atawazuieni hao viongozi, atawazuia hao viongozi kwa kuwafisha hao viongozi. Ipo siku Allah atawachukua, hawatadumu milele katika ardhi. Ndugu zangu katika imani, tunapoyazungumza maneno haya, madha naani bi, tunakusudia nini? Indama nuhadhiru min almudaharat, tunapohadharisha watu maandamano, vurugu, fujo, wanubayinu hukmu Allahi fiha, na tukabainisha hukumu ya Allah juu ya hayo maandamano na zile fujo wanazozitarajia watu, falaisa maana dhalika ay yakuna albadilu huwa dhulmu wal istibdad, hatuna maana badala yake iwe ndiyo dhulma, yani tunaridhia na kupenda dhulma. Hatuna makusudio hayo, wala hatuna makusudio ya kwamba udikteta uendelee kufanyika mathalan, wala hatuna makusudio viongozi watu wawe ni watu wa dhulma na kuwadhulumu wale raia. Sio makusudio yetu, ile sio point ya muhimu kwetu sisi. Kwa sababu gani? Zama tulionayo hivi sasa sio zama ya kuzungumzia nimedhulumiwa na kiongozi, wala sio zama ya kuzungumzia nimemdhulumu kiongozi. Hivi sasa ni kuzungumzia suala la amani, alafu mengine yatafuata baada ya kuwepo amani. Sio mambo ya kuzungumzia kwa nini tumefika hapa. Tumeshafika na ndio tuliko sasa hivi. Hili sio la kuulizana. Sasa hivi ni kuulizana vipi amani itapatikana. Baada ya amani ndio tutaanza kuambizana kwa nini tulifika pale. Ndio maana Muhammad ibn Maslama aliwahi kuulizwa siku moja, kaifa halaka hadha rajul min alfitan, vipi huyu mtu ameangamia katika fitna? Faqala la tasalu man halaka kaifa halaka, akasema usimuulize aliyeangamia ni vipi umeangamia, walakin sal man naja kaifa naja, lakini kilichopo muulize aliyeokoka na fitna, aliyejitoa katika fitna ni vipi ametoka kwenye ile fitna. Yule ndo wa kuuliza ili tujifunze kwake, sio masala ya kumuuliza aliyoko ndani ya fitna. Sasa hivi ni kuitafuta amani, kisha mengine yatafuata baada ya amani. Na si kwamba tunaridhia kwamba utawala uwe ni wa dhulma, uwe na udikteta, uwe na kadha. Sio makusudio. Au kwa nini tumefika hapa? Sio makusudio. Sasa hivi ni kuitafuta amani. Ndugu zangu katika imani, sio kwamba tunaridhia ufisadi, bali almaqsudu huwa bayanu limanhaji shar'i. Makusudio ni kubainisha utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala fi at-ta'atui ma'a mithli hadhihi al-ahdath, namna ya kuamiliana kwa matukio kama haya. Ni vipi tunaweza tukaamiliana nayo? Lakini pia wal khuruju min tilka al-ma'aziq wal fitani, na namna ya kutoka kwenye dimbwi hili ambalo ni baya na fitna ya namna hii. Thumma linasa liraf'i al-juri wa dhulm, tukiondoka pale tukawa na amani, ndio tuende sasa vipi tutaondosha ukatili uliopo, labda na dhulma iliyopo na mengineyo, wal istibdadi anil huquqi, na namna ya watu kwamba wanadhulumiwa vipi haki zao. Lakini pia bi shar'i Allah wa bihadi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, pia tutaenda kwa kufuata sheria ya Allah na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala hatutakuja tena tufuate akili zetu zinaona vipi rai zetu, wala tufuate labda ukoo, kabila na mengineyo au dini. Lazima turudi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tunaweza tukafikia kwenye malengo. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumza masala ya maandamano na tukasema maandamano hayafai katika sheria, ilamu
anna awwala man qama bihadhihi almudhaharat, watu wa mwanzo walosimama katika kuendesha haya maandamano na kuyafanya haya maandamano walikuwa sio waislamu, humul khawarij yawma kharaju ala Uthman ibn Affan. Yalianzishwa na makhawarij ambaye walikuwa wakiongozwa na Wayahudi, ambaye yalitokea wakati walipotoka katika utawala na toa ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala an, na hawa ndiyo ilikuwa ni chanzo cha kumuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala an. Kwa hali hiyo sasa tunasema hivi, maandamano walaisa hiya sunna, na wala si sunna katika Waislamu, bali hiya sunnatul al-kufaru min dhaka al-yawm. Hii ni sunna ya makafiri kuanzia zama ile. Huu ndo mwenendo wa makafiri. Kwa Muislamu haruhusiwi wala kushabikia wala kufuatana wala kuandamana. Sheria imemkataza, kwa sababu hizi ni tabia za makhawarij na Mayahudi. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuzungumza katika hadithi, walaalla hadha alhadith yakunu akhiru khutbatuna. Yawezekana hadithi hii kamalizia khutba yetu, walakin ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkitaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa kafa, thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'il mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum maratan thaniya, thumma uswi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na khutba yetu, faqdul amni afatu li jami'il mujtama ad-dawla. Kukosekana kwa amani ni maafa ya daula yote, taifa zima, wala sio maafa ya yule aliyeipoteza amani au akasababisha kupotea kwa amani. Watapata tabu hata viumbe wadogo, watoto wadogo watapata tabu, wazee waliozeeka watapata tabu, akina mama wasiye na uwezo watapata tabu, hata wanyama tulowafuga kwenye miji yetu watapata tabu. Watakosa hata mtu wa kuwachunga na kuwasimamia kwa sababu ya kukosekana amani. Kwa hiyo sio masala ya mzaha. Na leo hii ukiingia kwenye mitandao, vile inavyopigiwa kelele kukosekana kwa amani na amani kuvunjwa, ni jambo kubwa sana, ambao ni tofauti na ukitembea mitaani unaona kama kuna amani. Lakini sasa pamoja na hayo yote, tunasema sio jambo la kupuuzia, bali ni jambo la kuchukulia aljidia, la kuchukulia nguvu katika hili. Kila mmoja aitafute amani kwa namna yote iwezekanavyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim, hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaha satakunu fitanun, zitakuja zama za fitna, alqa'idu fiha khairu min almashi fiha, atakayekaa ni bora kuliko yule atakayetoka kuifuata ile fitna. Ukakaa nyumbani kwako ukasema sitoki, ni zama za fitna. Ni bora kuliko yule atakayetoka ngoja nikaishuhudie ile fitna. Lakini pia akasema walmashi fiha khairu min as-sa'i alayhi, na yule atakayeiendea ile fitna kwa kutembea, huyu bado ana afadhali na ni mbora kuliko yule anayeiendea fitna kwa kuikimbilia. Kisha akasema ala idha nazalat au waqa'at, fitna ya namna hiyo ikija, kama mnavyoiona inavyotangazwa fitna, faman kana lahu iblun falyalhaq biiblihi, kama kuna mtu amefuga ngamia, ni mchunga ngamia, achukue fimbo aingie porini akachunge ngamia wake, ajiengue na watu, mwenyewe atoe ngamia wake akachunge porini. Akasema waman kana lahu ghanamun falyalhaq bighanamihi, na yoyote mwenye vimbuzi vyake na vingombe vyake ashike fimbo akachunge vingombe vyake na vimbuzi vyake, asijihusishe na mambo ya fitna kabisa, ashike fimbo akachunge mbuzi wake. Lakini akasema waman kanat lahu ardhun falyalhaq biardhihi, na yule mwenye bustani, mwenye ardhi, ashike jembe aingie bustanini akalime, aachane na habari hizo. Falyalhaq biardhihi, ashikamane na bustani yake. Faqala rajulun ya Rasulullah,
Mtu mmoja akasema, ewe mtume wa Allah, araaita man lam yakul lahu iblun wala ghanamun wala ardhun. Manake haya sio watu wote wanakuwa nayo. Unaonaje ewe mtume wa Allah, yule ambaye hana ngamia, hana ng'ombe, hana mbuzi, wala hana bustani, hana ardhi, ataenda wapi? Sasa aruhusiwe aende kwenye maandamano? Hasha wakalla. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala ya'midu ila sayfihi fayadqa ala haddihi bihajarin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kama hana ardhi, hana mbuzi, hana ngamia, hana chochote cha kufanya wala biashara, aende auchukue upanga wake alikouweka, akaupige kwenye jiwe uondoke makali yake. Ikiwezekana uvunjike. Akaupigize upanga wake kwenye jiwe umalize makali, au vunje ule upanga. Na hii ni mfano wake. Kama ni fimbo aivunje, kama labda ni risasi angalau aiteketeze, aiharibu, ili kusudi isije ikafika mahala akashika akaua au akaumiza. Asema thumma liyanju in istata'a an-najat, kisha aweze kufaulu kama ataweza kufaulu katika hilo. Bwana Mtume akasema, Allahumma hal ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu nimefikisha. Allahumma hal ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu nimefikisha. Akasema maneno hayo mara 3 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun ya Rasulullah, mtu mmoja akasema, ewe mtume wa Allah, araaita in ukurihtu hatta yuntaliqu bi ila ahadi swafain au ahadi fiatain. Unaonaje kama nitalazimishwa, nikatolewa kwa nguvu, nikaambiwa usipotoka tunakuua, mpaka nikaingia moja ya safu mbili au moja ya makundi mawili, na mimi nikatolewa nje. Fadharabani rajulun bisayfihi, akanipiga mtu na upanga wake au bisahami au kwa mshale wake akaniua. Unaonaje ewe mtume wa Allah? Faqala, Bwana Mtume akasema, yabuu biithmihi wa ithmika wa yakunu min ashabin nar. Atabeba madhambi yake na madhambi yako, kisha atakuwa ni katika watu wa moto wa Jahannam. Atabeba madhambi yake na madhambi yako, atakuwa ni katika watu wa moto wa Jahannam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna baina yadai aidikum fitanan, zitakuja fitna mbele yenu kaqita'il laylil mudhlim, kama vile usiku wa giza totoro. Paka akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika maswahaba akasema, fama taamuruna ya Rasulullah, unatuamuru nini tukifikiwa na hali hiyo? Akasema, kunu ahlasu buyutakum. Bwana Mtume akasema, kuweni walinzi wa majumba yenu. Mkiona fitna zimezidi, kila mmoja awe ni mlinzi wa nyumbani kwake. Baki na nyumba yako, achana na mambo ya watu, achana na kusikiliza habari za watu. Wakati mwingine wanakutia kwenye vishawishi ukose amani, wenyewe wako nje, hata nje ya nchi wenyewe hawapo. Lakini maandamano yakijitokeza na vurugu ikapatikana, amani ikakosekana, madhara yatakayepatikana ni sisi wenyewe, alafu faida itakayepatikana sio kwetu sisi. Faida itapatikana kwa wale wa magharibi, wale wanaotushajihisha sisi tufanye maandamano, wale wanayetupa nguvu ya kufanya maandamano na kuvunja amani. Wale ndo waje watuibie mali zetu, watupore amani yetu, alafu watutawale, wajifanye wao ndo wasuluhishaji na ni wapatanishi. Kwa wao wale mabepari wale ndio watakapokuja kunufaika na sisi, alafu sisi tutapata madhara. Waje watuibie mazili zetu kama waliofanya Libya na Somalia na kwingineko. Ndugu zangu katika imani, hii amani tulionayo hivi sasa, hii ni bahari. Hii ni bahari. Yaani tunaweza tukasema taifa letu ni bahari. Alafu amani tulionayo ni jahazi la kutuvusha kwenye ile bahari. Alafu wenye kupanda hilo jahazi ni sisi. Na hili ndilo alilolisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Wakati anazungumza akawaambia maswahaba katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, akasema, mathalul qa'imu fi hududillah wal waqi'u fi, mfano wa yule aliyesimama katika mipaka ya Allah na yule mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, kamathali qaumin izdahamu ala safina, ni mfano wa watu waliyepanda kwenye safina, kwenye jahazi. Fa aswaba ahaduhum alaha wa ba'dhuhum asfaliha, wengine wakawa juu na wengine wakawa chini. Fakana mimman kana fi asfalihim, wakawa wale walioko chini ya hilo jahazi,
idha aradu an yastasqu, wakitaka kuchota maji, basi marru ala man fawqahum, wanapita kwa wale walioko juu, kisha wanachota maji wanaenda kutumia huko ndani. Hasa wanawataka ushauri wale walioko juu. Wanawaambia, ili tuache hii izaaj, tuache kukusumbueni kupita hapa na mfano wake, mnaonaje sisi tutoboe chini, ili tuwe tunachukua maji yetu huko chini, nyinyi mbaki juu na sisi tubaki chini, tutoboe hili jahazi. Wale wa juu, lau taraku ayafalu ma aradu, wakiwaacha watoboe jahazi kama walivyotaka, halaku jamia, wataangamia na wote wataangamia, waliye juu na waliye chini wote wataangamia. Wa idha manauhum, pindi wakiwazuia wakawambia msitoboe jamani, sisi tutakuwa tunateka maji tunakupeni huko chini, najau jamia, wataokoka wote kwa ujumla. Hasa leo kuna watu wanataka tutoboe jahazi tulolipanda, alafu wanatuambia tutasalimika. Ni vipi tutasalimika ili hali tumetoboa jahazi na tuko katikati ya bahari? Maana yake wanataka watuangamize, kisha waje watuibie amani yetu na mali zetu na vyote vilivyoko kwenye taifa letu. Kila mmoja achunge amani ya taifa letu. Alafu baada ya hapo tutaambizana vipi sasa watu waende, watu wakae, dhulma zitaondokana vipi. Hivi sasa ni wakati wa kulinda amani, kuhakikisha amani inapatikana, sio kujiuliza kwa nini tumefika hapa. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا في الأمن والآفية يا رب العالمين إنك أنت التواب الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.